kesho na hadi hapa nafikia mwisho wa kipindi hiki cha salamu za leo na mwisho leo. Shukrani kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi tamati ya kipindi hiki. Katika 97.4 FM ambapo mtangazaji wenu huko ni DJ Father. Sisi hapa hatuna la ziada kwa niaba ya fundi wa mitambo Omar Hassan. Mimi ni kijini na sasa usiku mwema na kwaherini. Ulimwengu wa burudani ndani ndani wana na hawa wafuatao Mbizi Swaga, Aisu Mwanaharaka, Johnny, Mindy Mwanawaji, DJ, Bali, Taria Mamboleo, Baby Sessions, Arapa, DJ Wana, Judy, Sharifu Fatawi, Fatuma, Mamali Sa, Matuhi, Asha, Aisha Kiano, and Wote Wamepita, katika ulimwengu wa burudani ya Spice FM Radio. Unasikiliza Spice FM. Unasikiliza Spice FM. Hey, yo, Tanzania, I'm Mike Mombawa, I'm gonna sleep the bongo zuku the night, the DJ Father.